ya kuanzisha hazini ya mgomo studio ni waeruburu nikise makaribu usikie namna chama pinzani cha kupet kina vyote Sasa mumesahau kuwakumbusha imebidi Umepita mwaka toka tuwape kula Siku zinapita na hali inadorora Maisha yanapanda mishahara haipati Haki ipo wapi mbona hatuipati Tuambieni kama nchi Nimesema mara si moja katika makala haya Kwamba vyama vya wafanyakazi nchini Vinahitaji kuanzisha hazina ya mgomo Hazina hii ya mgomo hutumiwa kuwalipa wafanyakazi wanaogoma ikiwa mwajiri wao atasimamisha malipo ya mshahara wakati wa mgomo malipo haya kutoka kwa chama cha wafanyakazi hujulikana kama malipo ya mgomo na hii hufanyika hata katika nchi zilizoendelea kama vile Uingereza migomo mingi ya wafanyakazi husambaratika kwa sababu mwajiri akisimamisha mshahara wa wafanyakazi waliogoma wafanyakazi hao hulazimika kurejea kazini kwa sababu hawezi kugharamia majukumu yao ya kifedha kama vile mikopo madeni ya kawaida ada zao kwa vyama vya ushirika na mikopo na mahitaji yao ya kimsingi na kwa sababu waajiri wengi wanajua na kuelewa kwamba wafanyakazi wao ni wenye njaa na wana majukumu mengine huwa wanahakika kwamba migomo inayoitishwa na vyama vya wafanyakazi kutetea haki za wanachama wao haiwezi kudumu kwa muda mrefu. Hisia zangu msikilizaji zimevutiwa na mzozo ambao umeibuka kati ya vyama viwili vya walimu nchini KNUT na KUPPET kufuatia hatua ya KNUT ya kuanzisha hazina ya mgomo. Sitaki kuwa hakimu wa kuamua mzozo kati ya KNUT na KUPPET wala sitaki kuwa wakili wa KNUT lakini kwa hili msikilizaji nakubaliana na KNUT na katibu wake mkuu Wilson Sonsion. Nasema hivi kwa sababu naamini kwa dhati kwamba vyama vya wafanyakazi nchini vinastahili kuwekezea kwa njia ya busara pesa zinazopata kutoka kwa wanachama wao na kuweza kujitegemea. And by the way, sioni ni kwa nini kuwe na mzozo baina ya vyama hivi viwili kwa vile KNUT ikianzisha hazina yake sio lazima KUPPET ifanye hivyo. Nasikitika kusema vitendo hatua na matamshi ya viongozi wa KUPPET yanawatokeza kuwa sawa na tunachoita kwa Kiingereza puppet yaani karagosi au vibaraka kwa Kiingereza. Swali langu kwa KUPPET ni je, pilipili msioila inawashia nini? Kuna makosa gani kwa KNUT na maafisa wake kuendeleza sera na mipango itakayowanufaisha wanachama wake? Na kama alivyosema katibu mkuu wa KNUT Wilson Sofian, chama chao kina kanuni na katiba yake na kwa hivyo hawana haja ya kujishughulisha na kilio cha KUPPET. Leo ningependa kumwambia Peupe mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba kwamba hatua na mtindo ambao wamejiwekelea wa kupinga lolote linalofanywa na KNUT unawatokeza kama watu walionyuma kimaendeleo na wasiokuwa na mipango na maono kwa wanachama wao. Ingawa waalimu nchini wana haki ya kuanzisha na kujiunga na chama chochote kinachotetea maslahi yao, ukweli mchungu ni kwamba kuwepo kwa vyama viwili vya kuwakilisha walimu ni mbinu ya gawanya utawale. Mwalimu ni mwalimu awe wa shule ya msingi au ya upili na kwa sababu wote wako chini ya mwajiri moja na wanalipwa kutoka hazina moja sioni ni kwa nini wawe na vyama viwili. Ajabu ni kwamba KNUT ilipopendekeza kuunganishwa kwa vyama hivi viwili KUPPET ilipinga na kwa hivyo kuendeleza mpango wa kuwagawanya walimu nchini. Sasa KNUT imekuja na mpango mzuri wa kuzindua hazina ya mgomo ambapo watapata malipo ya mshahara wa walimu wakati wa mgomo na badala ya KUPPET na mwenyekiti wake Omboko Milemba kuunga mkono mpango huu utakaowasaidia walimu wanapinga. Swali ambalo wengi wa Kenya wanajiuliza ni je, KUPPET wanawakilisha maslahi ya nani? Nimejawa na mengi mambo, pengine huzunisha, hata waweza kulia. Hasa kwetu si viumbe, tusiokuwa na uwezo, ya mundu maisha yetu, na waeleza tunatabu, pengine mtungi
hiyo Uwezo hao kutunye yasa Na uwezo hiyo nao Uyotoka na yungi zetu Kufanya kazi mchana kutwa Fiziki zetu kutaputa Matokeo ni kunye yaswa Na kizetu kupotea Mungu baba tusaidie Yume vya kutuna tabu Ni muhimu kutaja hapa, ha? Na nimesema mara nyingi katika makala haya, ha? Kwamba siungi mkono migomo kama njia ya kuwasilisha malalamiko ya kikazi, eh? Lakini migomo hii, eh? Inakuwa muhimu ikiwa mwajiri, eh? Anawakandamiza wafanyakazi, eh? Na hataki kufanya mashauriano yenye lengo la kutatua mzozo ulioko. Katiba ya Kenya katika sura ya 4, eh? Kuhusu mswada wa haki, eh? Katika kifungu cha 37, ha? Kinawapa wa Kenya uhuru wa kuandamana kwa njia ya amani, eh? Kuwasilisha malalamiko yao, oh? Kwa mamlaka husika, ha? Na kwa hivyo inahalalisha migomo, ila tu migomo hiyo iwe ni halali. Na kwa sababu katika jamii hatukosi mizozo, na huenda mgomo ukaitishwa, vyama vya wafanyakazi vina haki ya kuwa na hazina ya mgomo ili wafanyakazi wake wanapogoma na mwajiri kusitisha au kukosa kuwalipa, basi chama kinaweza kuwalipa kupitia kwa hazina yao. Isipokuwa kupeti wao wanaishi katika siku za giza, ningetaraji wangeunga mkono hatua hii na kuiga mfano wa KNUT wa kuwasaidia wanachama wao. Nakubaliana na Sosion na anapodai kwamba kupet husema jambo moja kisha kugeuka. Wakati serikali iliposimamisha mshahara wa walimu 210,000 mwezi Juni na Julai mwaka uliopita walipogoma, maafisa wa KUPPET waliitaja hatua hiyo kama isiyo halali. Lakini wakati chama cha KNUT kinapotaka kuanzisha hazina ya mgomo, KUPPET mtetezi wa walimu eti wanapinga hatua hii. Huu msikilizaji ndiyo ninaoita mara kwa mara katika makala haya, unafiki na huduma kweli. Kwa bahati mbaya, badala ya vyama hivi kuungana kutetea maslahi ya walimu, vimekuwa sawa na vyama kinzani. Ushindani kati ya KUPPET na KNUT ni kuhusu wanachama na ni nani anayetetea maslahi ya walimu kuliko mwingine. Ukweli mchungu ni kwamba KNUT imekuwepo kwa muda mrefu, na kwa hivyo ina historia yake inayotambulikana ya kutetea maslahi ya walimu, huku kwa upande wake KUPPET iliyoanzishwa miaka michache iliyopita iking'ang'ania kujipatia wanachama. Ukweli mwingine ni kwamba ikiwa vyama hivi vitaungana, kuna maafisa wenye hofu kwamba huenda wakapoteza nyadhifa zao, ikiwa ni pamoja na marupurupu wanayojipatia. Tafsiri ya rais ni kwamba baadhi ya maafisa hawa hawako kwenye vyama vya wafanyakazi kutetea maslahi ya wanachama wao, bali ni kujiendeleza kiuchumi. Najua huu si wimbo mtamu kwa Wamboko Milemba na wenzake, lakini hufika wakati ambapo lazima na sharti tuambiane ukweli. Vyama vya wafanyakazi nchini vimepoteza makali yake kutokana na ubarakala wa viongozi wake, ukosefu wa maono na usaliti. Waajiri wangependa vyama hivi kuwa na nguvu, na kwa kusema hivi na maanisha walioko katika sekta ya kibinafsi na serikali. Na kwa sababu KNUT imeonyesha mfano mwema, najua itapingwa kutoka kila upande. Leo natoa changamoto kwa vyama vingine vya wafanyakazi nchini kuiga mfano huu wa KNUT, na wanachama wa vyama hivi wanafaa kuvishinikiza kuanzisha hazina za migomo. Ni unafiki kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuitisha migomo, na wakati waajiri wanaposimamisha mishahara, wafanyakazi hawa wanaumia, huku viongozi wao wakiendelea kustarehe. Kama huwezi kuhakikishia wanachama wako kwamba wataendelea na maisha yao kama kawaida wakati wa mgomo, wewe ni sawa na kaka sungura anayewafanya wengine kujiingiza kwa taabu, huku kila la unono. Hongera ndugu Wilson Sosion na chama chenu cha KNUT kwa kuwa na mipango inayoambatana na maendeleo ya kijamii, na mipango mizuri ya kutetea maslahi ya wafanyakazi wanachama wenu.
ingawa ni muhimu kuwa na wanachama wengi kwa vile idadi ni muhimu, kilicho muhimu zaidi kwa chama chochote ni mipango bora na maono ya viongozi wake. Kwa kuzindua mpango huu, KNUT imejiunga na jamii ya kimataifa ya wafanyakazi waliostarabika na wanaojua na kuelewa haki zao na namna ya kuzilinda. Mizozo, malumbano na migogoro baina ya vyama hivi haina faida wala manufaa yoyote kwa walimu, bali inachofanya ni kuwagawanya kwa furaha na manufaa ya mwajiri wao. Kwa KUPPET kufanikiwa katika ushindani huu, wanachohitaji kufanya viongozi wake ni kuwa na mipango bora. Huwezi kuvutia wanachama kwa maneno matupu na kwa kuendeleza sera ambazo zitawakandamiza zaidi. Mwalimu akikosa kulipwa kwa mwezi mmoja pekee hawezi kujimudu. Atatoa wapi pesa za nauli, pesa za kulipia mkopo wake, kuwalipa wafanyakazi wake na mahitaji mengine ya kimsingi ambayo hugharamiwa na mshahara wake wa kila mwezi. Hii ndio maana nakubaliana na Sosion na KNUT kwa 100% kuhusu swala hili la kuanzisha hazina ya mgomo. Ndio najua na kuelewa itaichukua KNUT muda mrefu kuweza kuwafikia ndoto yake ikizingatiwa idadi ya walimu wanachama wake na kiasi cha pesa kinachohusika, lakini cha milecho wanaojua safari ndefu huanza kwa hatua moja. Vyama vya wafanyakazi nchini vinafaa kuzinduka na kuanza kuzingatia na kuongozwa na mbinu za kisasa za kutetea maslahi ya wafanyakazi. Na kwa sababu KNUT imetuambia namna itakuwa ikitumia pesa inazopata kutoka kwa wanachama wake, wacha omboko bilemba na KUPPET yake watuambie wanatumia au wananuia kuwa wakitumia pesa za wanachama wao kwa namna gani. La usivyo, wakome kuingilia masuala ya vyama vingine. Msikilizaji, nahitimisha kwa leo nikiomba na kutaraji KUPPET itakomesha ukaragosi na ubarakala wake na badala yake kushughulikia maslahi ya wanachama wao. Salamu ziwafikie ndugu zetu walimu waliko kote nchini. Kutoka studio ya Rumburu nikiaga kwa msemo wajenga kwa wenzio kwa kukoporomoka.